grande, sabe? Ué, na hora a potinho, tá na aí. Não, tchim. Tchim. Good night. Nichofanya harambe, nikupandishe ndege, ukawaone wazazi nyumbani, watu wangu wakuone. Hata braha inanoma, baki na chupi ya ndani. Sasa unataka aje mse? Nataka kuona. Matako! Marasa. Braya cho ujinga. Unaninyema matako. Ni kama mimi sina sangu. Panda, panda, akipanda, panda. Unajua tabia zako na Kevo zinaenda hivi. Unajua Kevo? Kevo, ule mtola? Yeah, uyu Kevo. Ah, Kevo namjua. He used to smoke a lot of bang with this guy. What? Yeah. We used to go to a certain toilet there. In fact, he was hiding bang in the socks. And I'm a witness to this. Tabidi nimeenda sizani na wasi wa bang. But me, I'm not smoking anymore. He is still smoking. Now that means squeezing him to say a church. Naenda ka church manzi hata ma gospel ndo zimejaa kwa simu yangu. Hata mianza kujifunza gospel nyingine hapo. Ole kumwelewe. Mwenyezi Mungu naomba uilinde. Kwenye vita milele. Ka church sikuzi imekuwa mtu wa church. Si ndio naenda waku abudiwa. Waku heshimiwa ni wewe. The way you shake it. I can't believe it. Shy. Papo chikitanda naichomia. Iyo kote. Kiona kwa juu. Ni hao. Ulini wacha mi bila faa. Shy.